tumeandamana juu ya ile mambo iko, hakuna peace. Ile mambo la ile analeta watu wanakufa bule. Ndio. Eh, sasa hiyo ndio mambo hatutaki. Tunataka kumwambia hakuna gari na wasibadilisha, tunaandamana tena. Atulie, agojee wakati wake. Apee uhuru wakati wake. Akumbuke ya kwamba juzi ametupea matisho, hawapi kulala sel. Alilala wakati wa Kenyatta, amelala wakati wa Moi. Pia wakati wa Kibaki bado anasema haogopi. Na sisi tukiwa vijana tunasema sisi tuko beyond that. Tunataka peace na tunataka amani. Sisi ndio tunaumia na sisi ndio hustlers wale wa kweli.